بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، اليوم كان ترى 22 موزي وشوال mwaka 1442 katika silsila ya durus na kasusu na anbiya, katika kikao kilichopita tulizungumzia aya 23 يا سورة يوسف. الله سبحانه وتعالى أكيد وليزا يا ديو جيري بين يا أمك ووزيري نا يوسف عليه الصلاة والسلام، قال: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال: معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. تكزمزي لتوكيو مبكى بالي إلبانا ألبو منبيا مكيوي كمنبيا يوسف عليه السلام: يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. يوسف عليه الصلاة والسلام العفيف أمبي أمي جزوية نتندو شاف لزينة كتك سيمو أمبايو wengi katika watu wangeteleza, na hili laonyesha usafi waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sababu kuna dalili nyingi hapa zaonyesha namna Yusuf alayhi salam alivyokuwa afifu, ajiweka mbali kabisa na uchafu. Mwanzo kabisa أنه غريب، يوسف عليه السلام غريب في مصر، يمتو هجولي كان مصر وصابو سيقواه. ولو كما تورزي يوسف فاملياك الناني لنيا انشي مصر وكتولي لكو هجولي كان هكونا متو يجو وريموكوتا وريموكوتا كتك كسيما وكاجا وكموزا كيو سمتوم ولكن كوزوا كيو هجولي كان مصر. والغريب يفعل ما يشاء لأنه غير معروف. na mara nyingi mtu akiwa mgeni mahali aweza kufanya vituko vya ajabu sana sababu hajulikani, hakuna mtu yamjua. kwa sababu watu hawakushughulikii wewe ukiwa ni mgeni, na hata ukafanya tukio watu watakusahau tu sababu ni mtu ambaye si wa mjini. Angelikuwa ni mtu wa mjini, mtu wa mjini asingesahaulika. Lakini mtu mgeni amekuja afanya vituko vyake kenda zake. Lau kama Yusuf alayhi salatu wassalam asingelikuwa ni afif, mwenye kujizuia na uchafu kama huu, angelifanya ule uchafu na hakuna mtu angejua. Lakini al-iffa aliyokuwa nao Yusuf alayhi salatu wassalam. Kadhalika huwa mamluku laha, katika sura hii inaonekana ni kama yeye ni mtumwa, sababu alimnunua ni mtumwa kwa huyu mama. Na ni ada ya watu wanaomilikiwa humtii yule anayewamiliki sababu wako chini yao, lakini Yusuf alayhi salatu wassalam ilo akulikubali. Na hii ni alama ya pili ya kuonyesha al-iffa
aliyokuwa nao Yusuf alayhi salatu wassalam. Kadhalika al-abwab mughlaqa wal-umur muhayya, milango amefunga. Wa ghallaqatil abwab wa qalat hayta lak fala ahada yara, kwa hakuna mtu yote anemuona, hakuna anemuona, lakini hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yumuona ikamzuia yeye kufanya kitendo kama kile. Kadhalika kuonyesha ifa ya Yusuf, huyu mwanamke bila shaka alikuwa imra'atun jamila, ni mwanamke alikuwa na uzuri, na mfano wa mwanamke kama huyu humfitini mwanamume, lakini Yusuf alayhi salatu wasalam akajizuia. Alama nyingine ya kuonyesha ifa ya Yusuf, annahu shabun, Yusuf wakati ule alikuwa ni kijana mdogo. Washabu yamilu ila nisa, na kijana mara nyingi ndio amili katika shahwa, avutiwa na mwanamke. Hakuwa ni mzee, kwa sababu mara nyingi watu wazima, na hili siwakosee heshima wazee, lakini ndio huwa hivyo binadamu, akishakuwa mtu mzima halas hana haja tena na mambo ya shahwa, na kama anayo si sana. Na mtu asiniambie lakini fulani, yawezekana fulani akawa hivyo, lakini ni jambo la nadra, nadra sana. Wako wazee wengine mmoja mmoja, kwa hivyo wao hatuwatolei ushahidi. Mara nyingi mtu akishakuwa mtu mzima halas. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, thalathatun la yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilayhim yawm alqiyamati wala yuzakkihim walahum adhabun alim, akasema shaykhun zanin. Haimaanishi kuwa kijana akizini hana dhambi, la, ana dhambi, lakini huyu ana dhambi kubwa zaidi, kwa sababu hakuna kinachomvutia yeye katika kuingia katika uchafu kama huu. Kwa Yusuf alikuwa ni kijana na akajizuia. Kadhalika tizama ndani ya hili jambo, yule mama yule amlazimisha na kusema, wala illa yaf'al ma amuruhu, amwamrisha kwa lazima, la yusjananna wala yakuna min asaghirin, na juu yake pia jizuia alayhi salatu wasalam, alazimishwa, utafungwa, utafanywa hivi. Yusuf ma'adha Allah, akajilinda na Allah kutokana na uchafu kama. Hizi zote ni alama za kuonyesha ifa aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Ziko asbab na mawani' zilizomsaidia Yusuf alayhi salatu wassalam kujizuia kutokana na uchafu kama huu. Ikiwa mani'u ya kwanza kabisa, taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiki ndio kizuizi cha kwanza kilichomzuia Yusuf alayhi salatu wassalam kuingia katika ule uchafu. Kadhalika mura'atu haqqil aziz, kuchunga haki ya yule bwana waziri yule ambaye alimnunua akamlea katika nyumba yake. Innahu rabbi ahsana mathwai, yani baada ya wema wote alionifanyia nimfanyie khiana, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa akakumbuka ile haki ya yule bwana aliyemchukua akamlea katika nyumba yake, hili pia likamzuia. Kadhalika siyanatu nafsi min adh-dhulm, ajizuia nafsi yake kutokana kuingia kwenye dhulma, pale aliposema innahu la yuflihu adh-dhalimun, madhalim hawawezi kufaulu. Kwa haya فكذلك لولا ان راى برهان ربي نيتulizungumzia kule nyuma. Haya yote ni katika sababu ambazo zilimzuia Yusuf alayhi salatu wasalam kutokamana na kuingia katika ule uchafu. Leo ili kuyafungamana yale tuliyozungumza huko nyuma, tutaanza sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema, وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا
inna lanaraha fi dalalin mubin. Na wanawake wa mjini, na hivi ndivyo ilivyo mara nyingi kwa wanawake wa mjini, utawakuta wao wakikaa hawayazungumzii yao fulani fulani fulani. Wanawake wa mjini hao wamekaa wakaanza kuzungumza, wakao wasema mke wa mheshimiwa, imra'atun azizi, turawidu fataha an nafsi, anamtamani mtumishi wake, tena akiwa ile mtumishi wake hamtaki, maana mtumwa, sababu mtumwa ni mtu duni kwao, vipi amtamani mtumwa wake tena kwa lazima? Habari siku zilifikaje huko, ama wana habari kweli kweli zimefika mwana. Qad shaghafaha hubba, hakika amesalitika kwa mapenzi, yamemgusa katika moyo wake kumpenda Yusuf. Inna lanaraha fi dalalin mubin, sisi hakika tunamuona yupo katika upotofu ulio wazi, vipi utamtamani mtumwa wewe? Habari zikamfikia mama kule, wajua kule watu wa kusema wa kuzungumza. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia yule mwanamke masengenyo yao, vitimbi vyao. Hasa kwenye hili la bimakrihinna, falamma sami'at bimakrihinna, ukweli wa mambo, yeye alisikia maneno yao, hakusikia vitimbi. Sami'at biqawlihinna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa hakusema falamma sami'at biqawlihinna, anasema falamma sami'at bimakrihinna. Vipi yawe haya maneno ni vitimbi? Maneno waweza kuona subhana rabbak, yani Qur'ani na balagha ya ajabu sana na fasaha, vipi na ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili neno falamma sami'at bimakrihinna, ahlul ilmi wakidieleza kwa nini Allah hapa ametumia neno makra, wakati ukweli wa mambo wale wamezungumza maneno tu. Kwa yule anayesoma haya una wamezungumza maneno tu, kwani walipanga nini pale ndani? Lakini wanaovioni wakayashambua yale maneno, wale akina mama walikuwa wapanga vitimbi vikubwa sana pale ndani. Wewe una maneno tu, waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Ulama wasema hii ni makra, ni vitimbi hawa akina mama walikuwa wampangia yule mke wa waziri, mke wa mheshimiwa. Awalan dhakarnaha bilwasf, walipomtaja yule mwanamke hawakumtaja kwa jina lake, wakamtaja kwa sifa yake bila ya kutizama jina lake alikuwa nani. Kama wanavyosema ahlul kitab alikuwa aitwa Zulaikha, Allahu a'lam, lakini wao hawakutaja jina. Wa hadha min al-makr, ni kama basi tena mwanamke wa waziri bwana, ingelikuwa unasema Zulaikha bwana amfanyika hivi na hivi, ingelikuwa labda Zulaikha tu, Zulaikha si Zulaikha yote tu, mke wa waziri, wankusudia nini hapa? Mke wa mheshimiwa, kwa walikuwa wataka kumdunga na kumfanyia taani yule mwanamke ahisi kama wamemzungumza vibaya sana. Tena qulna mra'atul azizi laysat kasairi nisa anti mra'atul aziz, yani wewe si kama mwanamke yote mwingine, mke wa mtu mheshimiwa kabisa, waziri. Ingelikuwa mmoja wetu sisi huku walala hoi sawa, mke wa waziri unkosa nini wewe? Hili neno hawakulitumia bure, ni kama kumfanyia taani yule mama. Na hapa katika kaudi yao waliposema mra'atul azizi, pia walikusudia innaki mra'a mutazawija, wewe ni mwanamke una mumewe, umeolewa. Ingelikuwa ni mwanamke ambaye hajaolewa, kwa mfano tungekubali hana mume,
لكنك امرأة متزوجة ndio maana akatumia imra'atul aziz. Una kwa nini umetumia neno? Kuna makri ndani yake. Mwanzo cheo chako akifanani na wewe kufanya hivyo, kisha wewe ni mke wa mtu tena waziri mheshimiwa. Kadhalika waliposema turawidu fataha rawadat mamlukan lam turawid hurran, amtaka mtu mtumwa, si ati wamtaka mtu yuko huru. Wa innama rawadat mamlukan, na mfano wa mwanamke kama huyu mraatul aziz, atakikana awe atamtaka mfano turawidul malik, mfalme kwa mfano, ama waziri kama, kama mumewe kwa mfano. Basi turawidu fataha, ankosa mtu yani wamtafuta mtumwa wake. Kisha mtumwa gani? Fataha alladhi huwa fi baitiha, mtumwa wake ambaye yuko nyumbani kwake siku zote, kisha yuamtamani. Pengine labda angelikuwa si mtumwa wake yuko nyumbani kwake, kila siku yuamuona tu ni mtumwa wake tu yuko nyumbani, vipi atamtamani? Qauluhunna turawidu, turawidu fataha, bimaana si yule mtumwa anayemtaka yule mama, ni yule mama ndiye anayemtaka yule mtumwa. Lau kama ingelikuwa ni yule mtumwa mtaka yule mama, tungesema yaingiana akili, lakini la, wewe pia wamtaka mtumwa. Na hapa pia hawakusema rawadat, yani alimtaka kule nyuma, wasema turawidu, ikaja fi'liyan mudari' yadullu ala al-istimrar, yani mpaka sasa yuamtaka mtumwa, aendelea kumtaka. Ingelikuwa nteleza kule nyuma basi, lakini mpaka sasa amfuatafuata. Turawidu, aendelea yeye kumfuata. Kisha wakatumia hapa kuna an nafsihi fa huwa hafidha haqq al-aziz, yule mtumwa amehifadhi ni haki yule mheshimiwa, akahifadhi haki ya ile nyumba ambayo amelelewa. Akasema innahu rabbi ahsana mathwai wa hiya lam tahfadh haqqa zawjiha, na yeye huyu hakuhifadhi haki ya mumewe. An nafsihi, kisha wakasema qad shaghafaha hubba, ay wasala hubbuhu ila shighafi qalbiha, mahaba yake yamefika mpaka ndani ya moyo wa yule mwanamke, ndani kule. Kwa hivyo ndio maana akawa yuwafanya vituko ambavyo havieleweki. Kadhalika kulna hadha alkalam fi dhahriha ghaibatan fi alkhafa wa hadha makrun, kule kumsengenya kule tayari mvitimbi vile. Kisha hao walikuwa wana mpango walipokuwa wakisema maneno, aradna ru'yata Yusuf baada an sami'na an jamalihi, sawaona wakisema haya maneno, yule mama atawaonyesha huyo Yusuf, ngalieni nyimo nilaumu mimi na mtu ni huyu hapa. Kwa wao walikuwa watakumuona kweni nani huyo, twasikia tu sisi kuhusu Yusuf, kumbe alikuwa mipango, alikuwa shapanga watakawaonyesha huyo Yusuf nani, sababu ile jambo lilikuwa limeenea. Lakini ni nani huyu Yusuf wao hamjui, tutamuona vipi? Wacha tuanze kumsengenya mama, tumpangie pangie paka akasiriki. Wao wajua na wenyewe, akina mama wanawake wajua na wenyewe, jua huyu tukimfanya hivi basi yeye atatuonyesha Yusuf. Kisha mwisho wakasema inna lanaraha fi dhalalin mubin wa fi hadha tazkiyatun li anfusina, wao wajitakasa kuwa wao kwa sawa, sisi tumuona huyu mama yuko katika upotofu wa wazi kabisa, yani sisi ndio tuko sawa, yeye yuko, hatuwezi sisi kufanya mambo anayofanya yeye, afanya vituko mana mke wa waziri. Kwa hivyo haya maneno aliyozungumza ndani yake kuna vitimbi vingi sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن
وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهم فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Aliposikia yule mwanamke masengenyo yao na vitimbi vyao, aliwaita na wao ndio walikuwa taka hivyo. Ha, njooni. Sisi mwasema njooni. Na kama hapo dhali kama kuna nabri. Jambio ni. Nilikuwa nataka kuona kuna nini kule ndani. Wajambio ni. Tunaalikwa bwana. Wa'atadat lahunna muttaka'an. Akawaekea matakia ya kutegemea, takia Kiarabu mto wa kutegemea, kisha akampa kila mmoja wao kisu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, na pengine ilikuwa inawezekana kumpa mmoja tu akakatakata, manake kama amewalika kuna chakula atawafanyia pale nyumbani na nini, lakini tusaidiane kukatakata. Ilikuwa aweze kila mmoja na kisu chake. Se, mpe kila mmoja kisu. Hao walokuja kila mmoja mpe kisu. Alikuwa yuwajue yafanye nini. Hapa ndo kuzosea fadhali mimi mmejikata na visu na hamjui. Akampa kila mmoja kisu. Waqalat ikhruj alayhim. Kisha akamwambia Yusuf, tokeza mbele yao. Toka. Yusuf mtumwa maskini. Toka. Akapita pale. Falamma ra'aynahu akbarnahu. Walipomuona waliona ni kitu kikubwa sana, waliona jambo kubwa hawakulitarajia. Waqatta'na aydiyahunna, na wakajikata mikono yao, wajikata vidole vya katika. Na hii si kila siku naomba, si hizi alama ambazo ziko hapa, hizi alama ziko tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salaam, anaumba baba yetu iko nazo. Kwa mtu asiwaambie waona hizi alama ndio wale wanawake walijikata. Kwa hivyo wale kabla ya Yusuf alayhi salam ilikuwa mikono yao iko haina hizi, sio? Haikunjiki hivi. Ilikuwa mkono wao iko hivi. Jamaa taratibu ni zi khurafati. Khurafati nyingine hata akilini zingine. Na watu hivi visa wavieneza tu kila siku. Unaona hizi hapa alama. Na kabla yao, kwa hivyo Maratul Aziz alikuwa hana hizi alama. Almuhim. Wale wanawake walipomuona wakaona ni kitu kikubwa. Akbarnahu waqatta'na aydihunna wa qulna hasha lillah, hasha lillah ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. Ule uzuri Allah alimpa, huyu si binadamu huyu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa malaika. Ilikuwa yatosha kusema malaika, sema karim, tena malaika mtukufu, si malaika hivi hivi, tena huyu malaika mtukufu kabisa. Atakuwa na uzuri gani? Na alikuwa na ndevu zake. Sikuja watu hapa wanyonywa ndevu wangeti kama maiti, kisha tuambia na uzuri. Uzuri gani? Wewe unyoa hivi wangeti kama maiti. Mtu akuangalia hivi fikiri ankufa ama yuko hai. Utafikiri ametoka kaburini. Tisha kulikuwa nini bana? Yusuf alayhi salam alikuwa na ndevu nzuri. Na hawa wanawake sema in hadha illa malakun karim. Fanya machezo. Allah amempa shatr aljamal. Mtume swalla allahu alayhi wasallam alipomuona katika usiku wa Isra wal Mi'raj akaeleza, nimemuona Yusuf u'tiya shatr aljamal. Amepewa sehemu kubwa sana ya uzuri, ajabu sana. Uzuri wa ajabu sana. Subhanallah. Hivi leo mtu gani anaweza kutuambia unamuona yule? Waweza kumuona binadamu Allah amemumba? Hakuna mfano wa Yusuf alayhi salam namna Allah alipompa uzuri. Wewe wafikiria mchezo watu kujikata vidole na hawajui? Wewe ukishika kijembe kujikata kidogo umie, sio? Watu wajikata hivi, tena kina mama karatika. Aona akatafutungue, kumbe akata mkono, akata hivi kap kap kap. Akishtuka, damu zimejaa hapa, nani? In hadha illa malakun karim, ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. In hadha illa malakun karim, huyu mama na yeye pia alikuwa na vitimbi, na wajua na wenyewe. Niambia hapa,
kila mmoja na vitimbi vyake, kila mmoja na vitimbi. Sinyi mafanya vitimbi kungojeni nionyeshe. Akawaita, arsalat ilayhinna, wakaalikwa mwaliko khasa. Wa dhahiru al-amr da'watun la yuradu minha illa al-ikram. Ukiangalia dhahiri yake ni kuwa kama ambaye wamekirimiwa leo, wamekirimiwa na mke wa waziri, kumbe yeye amepanga yake. Kisha wa'adat lahunna muttaka'an, akaandaa kabisa ile takia mito akaweka kabisa. Na hapa mtu akifika pale asema nini? Akifika pale aona mashaallah tumeandaliwa vizuri kabisa na mito na nini. Kisha akamwamrisha Yusuf alayhi salatu wassalam, na Yusuf hana laki wakati ni mtumwa kwao, pamoja na kuwa hafai kuwa ni mtumwa. Ingia hapa chumbani, kaa hapa, huwa khadimun indaha fi baitiha, udkhul hadhihi alghurfa, ingia kwenye kichumba ili asiweze kutoka isipokuwa kwa njia hiyo moja, mlango ni huo huo, hawezi kutoka mlango mwingine. وآتت كل واحدة منهن سكينا, كيشا كلا موجة كم باكيسو هكوكا فيسو في چاچه مرة تميهوي مرة تميهوا كلا موجة نكيسو چاكي نهيلي أملي كسودية سواء تنا پنجينة كاپا فيسو فيكالي كابيس فاني فيتو جيكاتا أتكوين كلا موجة شيكي كما نفتنغو كما نفيازي كما نين هاكاتينيسي. Kwa hiyo na yeye umealikwa kwa mke wa mheshimiwa, ajifanye una bidii kweli ukatakata viazi na nini, una bidii kumbe umeekewa mpango pale. Kisha waqalat ikhruj alayhinna, adkhalathu alayhinna fajaa, hakuambia sasa Yusuf yuaja, hakuambia ngojeni sasa Yusuf yatoka, aambia toka, toka kwenye chumba, na pale nje amewaeka wale akina mama, wao waendelea na shughuli zao, wajua wajua shughuli zaendelea, hawakutarajia kuwa Yusuf atapitishwa pale. Kwa hivyo akatumia hili jambo la mufajaa, hilo ghafla tu Yusuf yapita, hakuambia ataingia sasa hivi. Ningekuambia ataingia sasa hivi, visu vingekuwa kando, ngoja basi tuweke tuangalie vizuri, niendeleeni tu katakata, mara apita ndio yale ampiga mwenzake, hey, wakata huyo, wewe wakata, naendelea kukumbia wajikata. Kwa hiyo wakatoka hivi ghafla. Idhan makrun qawliyun qabalahu makrun fi'liyun, sinyi mwanifanyia vitimbi vya kunisengenya, mimi nawafanyia vya vitendo. Swa huyu Yusuf alayhi salam, tunkubaliana inna kaida kunna adhim. Narazuma, pale alisema vile ni ule waziri, hawana vitimbi. Isome vizuri surati Yusuf, inna kaida kunna adhim. Na hii tumesema ni kwa wale wanawake ambao ni waovu, wana vitimbi vibaya sana, vitimbi vya ajabu sana. Na ndio maana Yusuf huku mbele atamuomba Allah na kusema, qala rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayya wa illa tasrif anni kaidahunna, ana inna kaidakunna adhim, asbu ilayhinna, nitakuwa kama mtoto mimi mbele yao. Na jituzima hali kafanywa liwe kama jitoto mbele ya mwanamke, wa akum min aljahilin, kwa katika watu wajinga kabisa, sababu wana vitimbi. Kwa hivyo huyu mama akamwamrisha Yusuf. Dakhala Yusuf salawatullahi salamu alayhi, qala Allah tabaraka wa ta'ala, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Idhan raddatu fi'li nisa, lamma ra'ayna Yusuf alayhi salatu wassalam, 'azzamnahu fi anfusihinna likamali khalqihi wa khuluqihi, kwa ukamilifu wa umbile Allah alilompa na tabia njema alizokuwa nazo Yusuf alayhi salatu wassalam, jamalun wa haibatun fihi alayhi salatu wassalam. So mitume alikuwa na Allah amewafunika na haiba, si jamal peke yake, sababu ingelikuwa ni jamal peke yake sahali mtu
kuwakaribia kama mfano hao. Lakini Allah akawapa na haiba, na ndio maana ile haiba aliyokuwa nayo akbarnahu, wakaona ni kitu kikubwa mno mbele yao, na ile jamal ikawafanya wao waseme nini, hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Walipomuona walishangazwa sana na uzuri wake alayhi salam. Mtu aweza kufikiria akasema afikia uzuri wa daraja ya kuwa mtu yajikata hajui, wallahi amefikia. Bali lau kama si haiba Allah aliyompa Yusuf alayhi salatu wassalam, jambo lingelikuwa zaidi ya hivi. Lakini ile haiba imewafanya kwa kiasi fulani kama wana hofu, na kiasi fulani waona ule uzuri. Lakini ingelikuwa ile hofu imeondoka, ingelikuwa hakuna haiba, basi lingelikuwa pengine wangejikata kabisa vidole vikaanguka swa. Lakini kwa ile haiba Allah aliyompa, Allah sema akbarnahu, wakaona ni kitu kikubwa ile haiba alikuwa nayo. Na upande wa pili jamal Allah aliyompa, wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Kama akili zimewaruka walipoona uzuri wa Yusuf alayhi salatu wassalam, utiya shatr alhusn kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Yusuf alayhi salatu wassalam uzuri wa ajabu sana, mpaka kiasi cha kuwa walijeruhi mikono yao, wa qatta'na aydiyahunna, wala hawakujijua kama wajikata vidole vyao, wakajijeruhi kujikata ngozi zao zile. Wa qulna hasha lillah, yuqsimna billah, wallahi hasha lillah ma hadha bashara, ay ma ra'ayna basharan hakadha. Nahnu bashar, sisi ni wanadamu pia, wale wanawake sisi, lakini binadamu kama huyu hatujawahi kuona. Tumewaona wengi, lakini mfano wa huyu hatujawahi kuona. Na hawa wanawake wamesema hili imma kwa ule uzuri aliyokuwa nao Yusuf, na imma kwa iffa na khuluq, tabia njema aliyokuwa nao Yusuf alayhi salam. Kuwa pamoja na huu uzuri Allah aliyompa, ana iffa, mfano huu hakuna katika wale tuliowaona. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Mtu aweza kusema je, hawa washawahi kuona malaika? Hata waseme hivyo, kwa nini wakatumia hili jambo la au neno in hadha illa malakun karim? Kwa sababu binadamu alivyo katika tabia, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ahisi kuwa yule malaika ni kiumbe aliyekamilika, bila shaka atakuwa na uzuri wa ajabu sana. Na ndio ukaona kufar wasioamini akhira, Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Sababu wao na upande wa wanawake ule uzuri wakawafananisha kuwa wanawake ni banatullah wal iyadhu billah. Na ndio ukaona wale walioimba ile nyimbo si malaika malaika, wakamwita mwanamke malaika wal iyadhu billah, kwa sababu binadamu aona ule uzuri ni malaika. Malaika haa, Allah kalikanusha ile kwa si wanawake. Na ni kosa kubwa sana mtu kuwafananisha malaika na wanawake, yani hawa washindwa na hawa wanawake, wakamfananisha Yusuf mwanamume na malaika, hawa fananisha wanawake, wanawake na malaika, wala iyadhu billah. Kwa hiyo katika adhani nnas, akili za watu, wajua wao ndani ya nafsi zao kuwa malaika Allah amewaumba katika umbile zuri kabisa. Kama vile hakuna mtu aliyemwona shetani hapa kwa sura yake ambaye ashamwona sema mimi nimemwona. Allah asema innahu yarakum wa waqabiluhu min haithu la tarawnahu. Usidanganye watu kuwa wewe uliwahi kumuona shetani, si kweli.
huwezi kumwona shetani katika sura yake aliyoumbiwa nayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yuwazungumzia zaqum, ambao ni chakula cha watu wa motoni, akasema tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, yani yale matunda yake mfano wake ni kama vichwa vya mashetani. Pamoja na kuwa yuwajua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nyinyi hamjamuona shetani, lakini katika akili zenu nyinyi, na ndio maana ukaona watu wakichora kitu kama shetani, wachora jitu lina sura mbovu hivi la tisha na nini, sababu ndivyo ilivyo katika akili za watu kuwa shetani yuwatisha. Na ndiyo yule mama wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi walikuwa wakitengeneza vijungu vya kuficha dhahabu zao na nini, kisha wakizika katika majumba yao, kisha wakiweka alama kwa ile jungu lao. Mama amwambia mwenye kutengeneza vijungu, mtengezee hapa alama yangu sura ya shetani. Yule bwana amwambia, mimi sijamuona shetani, nifanye vipi sura ya shetani, sijamuona. Amwambia ngoja. Mara akapita Hajjaji, amwambia muona yule pale, weka sura yake hapo, manake yule ni kama shetani, liweka sura yake hapa nyochore hivi, sura ya Hajjaji, utakuwa umempata shetani. Hajjaji alikuwa, watu leo wasema viongozi wabaya, au viongozi wabaya, au viongozi wana afadhali. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah asema, lau takhabathat al-umam fajaa kullu ummatin bi akhbathihim, lau kama kila umma katika waliopita watasema tulete muovu kabisa katika umma wetu, wajina bil Hajjaj, na sisi tukamleta Hajjaj ummati Muhammad, la ghalabnahum, tutawashinda wote. Kwa namna alivyokuwa mbaya, madharabul mathal, katika kuua na kuchinja na kufanya nini, kitu kidogo kata kichwa. Akasema usura yake shetani huyu, huyo mchore. Almuhim, katika adhani nnas, akili za watu, wakitajiwa malaika yuhisi kuwa ikiwa ni malaika atakuwa katika sura nzuri sana, sababu ni viumbe wema wa Allah, na ikiwa ni shetani basi kwa uovu wake bila shaka sura yake itakuwa ni mbovu sana. Ikiwa katika sisi yenye binadamu ukiwa muovu sura yako yabadilika. Kuna watu wa waovu mpaka ukimuona tu wajua huyu ni indharu sharrin, ni kama onyo lishakuja la shari, na akija kweli umeona la basi kusha nkuja huyu, hamjaona wa ngoja tutakuja kumwona mtu siku moja, ukimwangalia du huyu bana, na yawa hivyo kweli sababu ya uovu wake. Sasa ikiwa binadamu akiwa muovu yuatisha namna hiyo, huyo shetani yuko vipi? Shetani mbabi aula awe sura yake itakuwa mbovu. Na ndio maana akaambia tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, wallahu musta'an. Tayyib, insha Allah ta'ala bado tuko hapo hapo, tutaendelea katika kikao kitakachokuja bi idhnillah ta'ala. Qad shaghafaha hubba, huli mra'atul azizi alipowaona wakijikata vidole wale akina mama aliwaambia nini? Hayo tutakuja kuzungumza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanaka wa hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum, barakallahu fikum.